Mkurugenzi Mamen, Mkurugenzi Minisodes na kama K. Kabla sijaingia kwa hekaya leo, nataka tupige shout out to our super customers of the day. Oi, tukianza naye Amy Donald, wapi makofi ya Amy Donald wewe. Asanta. Alafu akiandamo hapo na mzee mzima wa Dodo Side. Hey, Dodo Side. Hey, jina inanikumbusha kipenzi changu Maembe. Dodo Side. Makofi ya Dodo Side guys. Dodo. Hapo sawa kabisa. Shukran sana mazee juu ya kuvuruga hiyo site kweli kweli. Na kwa anybody else ambaye ametembelea hiyo site, bana, God our bless sana. Nyinyi ni watu. Nyinyi ndio mnatulea hii town. Barikiweni sana. Taka tu niwakumbushe ya kwamba sijabadilisha nguo sababu nilisema sibadilishi until mnunue hii jungle green sweatsuit, because mnataka ikae hapo kwa shelf. Kwa nini? Naingiaga kwa shelves hapo napata ni hizi tu ndio zimejaa peke yake, kila kitu ingine imeenda. Namshikwa na huzuni. Naangaliaga hivi nashindwa kama niko na wakurugenzi. Naangaliaga hivi nashindwa, mnaniwacha na pambana na Okay. It is now 1,000 shillings off. Taipata na shilingi zako 5,500. Na wewe ukiwa ni hatari uingie pale upige shopping yako ambayo imezidi 15,000, unapata hii set free of charge. Sawa wadau? Hapo sawa. Okay. Wacha tuingie kwa hekaya leo. Wangwana, hii story vile nilipata mazee nilifeel some type of way. It's unfortunate mazee. I hope hao ambao wanafanya mambo kama hayo wameshikwa wakaekwa kando, because kama kuna mahali bana utaki kukue na vipengele vya watu ambao wana uhalifu, ni kwa kikosi cha polisi. Hao ndio watu ambao wako hapo bana kuhakikisha wewe uko sawa. Ikifika mahali sasa hao ndio watu unaogopa sababu any moment wanaweza kuingia mfuko. Sasa unaona hiyo bad. By the way, kama kweli wewe ni askari pale polisi na deep down uko na tabia za kifedhule, change your ways please. Tafadhali. Najua nyinyi mnakuaga watu wangu, lakini kuna vipengele vya wengine wenu miongoni mwenu ambao wanaharibu. Basi hapa kuna kisa cha jamaa fulani amekumbwa na masaibu kidogo. Akiwa shughuli zake pale mtaa, simu iliibiwa, ikaenda kabisa. Simu kuibiwa ilimpata ni wakati hayuko sawa sana. Kuna kategori ya simu ambayo alikuwa amezoea. Sasa yeye kuweza kuafford simu ingine ya hiyo type, ingebidi afanye kazi kidogo, achange hapa na pale sababu ya mambo haikuwa sawa sana. So kama what, wacha nivumilie nione kama nitasaidika. Kwa nini alivumilia? Alivumilia sababu kuna rafiki yake aliona masaibu yake na akamfeel. Akamwambia, naelewa wewe kununua ile simu ile kaliba yenye wewe unataka kidogo saa hii inatatiza, pesa haiko kwa wingi. Lakini pale nyumbani niko na tablet. Hii tablet mtoto wangu huwa anaitumia wakifunga shule. Okay? Ni tablet nilipata mahali na bei fiti, ilikuwa second hand. Nikaona hii bei iko sawa na mtoi wangu amekuwa kililia gatab, wacha nichukue. But sasa unaona mtoto amefungua shule, so the kid has no business with this tab until afunge. Na mimi naona between saa hii na wakati hawa anafunga, si wewe utakuwa umechangamka angalau umepata simu. Ikakuwa bas ndio hivyo, hiyo sawa. So jamaa wangu hapa akapatiwa tab pale na rafiki yake. Tab ambayo ilikuwa ya mtoto wa huyu rafiki yake. Na akaanza kutumia tab yake vizuri na maisha ikaendelea. Barely a week later, ametulia chap, anapata amefumaniwa kejani. Anashindwa, nani hawa wanaingia hivi? Kidogo majamaa wanaji-identify pale, wanasema ni aje, si maafisa na wewe tunakuhitaji wewe. Kwa nini? Handling stolen property mtu yangu. Wewe unajua hiyo ni makosa hiyo. Hatari sana. Stolen property. Kuna communication device uko nayo wewe ni ya wizi.
Mtu alitandikwa huko akapoteza mali nyingi sana, na wewe umepatikana na nini? Na hiyo device. Akamwambia wacheni waambie, hata mmekuja na fujo bure. Hii kitu rahisi. Hii rafiki yangu alikuwa amenunulia mtoto wake. Ilikuwa ni device ya mtoto wake ya kuchezea. Sasa vile mtoto wake amefungua shule, imebidi aniazime, sababu mimi simu yangu ilitekwa hapa couple of weeks ago. So mimi nimekuwa tu nikijishikilia na hii yake. Azinajipanga kupata simu yangu. Akaambiwa hiyo yote tunakubali. Lakini sasa unaona sasa hii hatuna rafiki yako. Tuko na wewe. Na wewe ndio tumekushika nayo. So as far as we are concerned, wewe ndio ulitenda. So naomba tafadhali nikupige bling bling, ndio tutembee na wewe pale chini, uingie kwa presidential escort yetu iko pale. Bas, tuingie stesheni, then tukiwa huko mbele tutajua vile tutaendelea kutoka hapo. Jamaa akasema na basi si hata niambie rafiki yangu, hii mashini yake ni kama imeleta no. Akaambiwa no. Usishinde hapana. Unajua mahali anaishi? Bas. Hata hatutashinda tukienda stage kwanza. Wewe tuende straight mpaka kwa rafiki yako. Tukimpata, basi sisi hatuna agenda na wewe. Yeye si ndio anakwama na hii kesi. Sawa, tuende. Wakaandamana polepole kwa Mariamu, wakaingia Mariamu na wakaenda straight mpaka wapi? Kwa nyumba ya jamaa. Na kufika kazini, mahali anafanya job. Yes. Wakafika pale job, wakaulizia hapo kwa reception, kuna jamaa anaitwa XYZ anafanya kazi hapa. Yes. Yuko. Basi tuitie, tunataka tuzungumze na yeye hapa chini dakika moja. Jamaa kule ndani ameenda, ameitwa. Anatoka, anapata rafiki yake ameandamwa hapa na majamaa. So kaambiwa kuja tu, haina mambo, kila kitu pale umeweka vizuri, weka kila kitu sawa sawa. Nataka tupige na wewe raundi kidogo. Akasema kila kitu iko sawa, sina problem. Bas njoo. Shop kidogo kwa Mariamu. Ikakuwa sasa nyinyi mnataka kukua wageni wa state. Taka ni wa interest kwa ugali na maharagwe. Unaweza bahatika mpate sukuma na imechemshwa na maji ya brown, but sana nashuku ni maharagwe imecheza leo. Nataka mtulie hapo. Ndio tupange hii mambo yenu, muingie kotini, muingie huko ndani. Muende muserve mambo yenu, sababu robbery with violence ni mbaya. Hiyo hatupendi kabisa. Hatupendi. Lakini msijali, hamtaenda ndani sana. Ni miaka 30 tu. 30 tu. Bas, tuende. Wale majamaa wanashindwa. Kwanza huyu mwenye ameokotwa wa kwanza anashindwa. Si mimi nilishafanya kile nilikuwa ninahitajika kufanya. Si mlisema nikiwaonyesha mahali niliitoa mambo yangu imeisha. Hiyo hata complainant akisikia tu itakuwa ingieni tu. Wacheni mkiwa ndani tutadiscuss mambo yenu. Kidogo majamaa ndani. Wanatishiwa huko ndani deadly. Wanaambiwa sasa hii kesi inataka kuwa sukuma ndani. Hii itakuwa mbaya. So wako hapo mazee wana negotiate na hao watu, wana negotiate. Wanajua fiti hawajatenda, but bana situangalie vile tutasaidiana now that we are here. Tuangalie itakuwaje. Bas wakaambiwa sasa kama mnataka kutoka, cash bail itakuwa 50 kila mtu, if I'm not wrong. So ilikuwa 50 ama hata ilikuwa 100. Sikumbuki, ilikuwa something hapo. So waka agree sawa, haina mambo, but hiyo cash bail iko juu mtu yangu. Sisi hata vile umetuangalia sisi ni wapole, sisi hata hatukai kwa flight risk. Manze tushukishie tu hiyo nini, tufanye kitu inaisha. Waka negotiate hapo mbio, ikasemekana ishukishwe hadi I think 30, if I'm not wrong. Haya, sasa kushukishwa hapo chini ilikuwa 30 ama 40 ikashukishwa to 40,000. So kushukishwa pale 40,000 ikasemekana haya sasa basi lazima mtusaidie tujue vile tutawafikishia hii 40, sababu unaona mkitufunga hapa we have no way ya kuhakikisha tumefanya nini, tumetoa pesa tukawaletea. Lazima either muachilie mmoja wetu nini kitu tu ndio hii pesa iwafikie angalau. Wale wakasema hamna njia ya nini hii bail, nyinyi mnataka kulala hapa. Na sasa unaona ni saa ngapi? 5 jioni imeshafika. 6 ikifika hakuna mtu utoka. Hiyo ni kulala mpaka kesho. So mtafute vile hiyo pesa itatufikia, otherwise nyinyi mnalala hapa. So maboys wakakaa pale wajikune kichwa.
wafikirie ni nini. So kwa hiyo process I think kuna mahali walienda kuandikisha mavitu huko, lazima muandikishwe huko. So as majina zao zinachukuliwa nini, maofisa wakadiscover kumbe ni Wakisii, ni Wakisii hawa. Okay. Sawa wakasign mavitu zao nini, pap wakarudishwa huko ndani kwa cell. Then wakikaa kidogo, a guy anakuja. Vile anatembea kwa hii police station, huyu ni mwenyeji. This must be an officer. Juu kuna vile ana manuva kwa hii stenje, usi mgeni huyu. So akakaa kutana na wale mafande wameshika ama jamaa. Wakakoroga kwanza Kikisii hapo, deadly. Hatari sana. Then after some time, majamaa wetu hata washasahau mambo, wako hapo tu wanafikiria maisha yao vile itakuwa. The guy comes. Kakuja mpaka pale, ni aje nini? Wakaanza mpaka kukoroga Kikisii. So unaona, majamaa wakiwa hapa sasa wanaona, okay, huyu afande, huyu mambo yetu anaweza suluhisha. So akakaa akawaambia, nimesikia najua ngori yenu. Ile gadget mmepatikana gadget. Ilikuwa robbery nini. Okay. Iko sawa. Kama hiyo ganji mko nayo, naweza watolea ni kama mnejua kuna haja mlale hapa, sasa mnalala hapa kwa nini? Na clearly nyie mkae nikawa tu anaweza hata ibia mtu. Tunaweza changamka tuitoe. Walai, quick. Bas, manze ukituorganize manze simu, si tutakurushia. Wewe uende ututolee, then ukama tujenge tulipe. Sasa haina mambo. Kidogo simu zao zikachukuliwa pale, wakakama kaletewa ni kuingia pale kwa manini haraka pap. Wakatuma 40,000 kak. Jamaa akatoka. Si ameshatumiwa, ameenda. Ana skip huko kama mtoto wa Sunday school. Akienda kwa ameishia. Wacha mtu wangoje. 6, 6:30, 7. We bana, kwani huyu jamaa ni aje jo? Si tulipatia nani ule jamaa alikuja hapa ganji aende atutolee bail. Karao anashindwa. Nani? Ule jamaa mlikuwa mnacheka naye hapa mkiongea Kikisii. Nani? Tukicheka na nani? Sisi. Unatuita wezi. Unatuita wezi. Okay, so not only are you criminals, mumekuja hapa kuongeza ghasia, fujo na ghasia ndani ya police station. In fact, hiyo cash bail yenu imeongezeka na another 10,000 sababu ya kuleta disturbance kwa police station. Sisi mlituona na huo mtu wapi? Anashindwa. Tuliona wapi? Mlikuwa mnacheka hapa tu. Like, alijuaje ngori zetu? Alijuaje? Si mlikuwa mnamchapia hapo mazen tukisikia tu hapa. Like, mbona mko hivi? Akaambiwa sasa wewe clearly hutaki kutoka hapa. Na tutahakikisha naye mtaka. Musipo raise sasa si 40, sasa ni 50. Mnakaa hapa. So ikabidi jamaa wajite meeting hapo haraka faster, wakaambia nani aje, wacha tujaribu tupige simu kwa wasee kama tusaidie. Luckily wakakubalishwa, wakapiga simu nje kwa mabeshte wakashikana huko Tekengori, waka raise zile 50,000 after 40,000 imeshaenda, wakaileta pale, ndio ikapeanwa na finally vijana wakaachiliwa, wakaambiwa haya muhang around. Na pia kama mtaki kutokea nini sawa, hiyo pesa yenu ya bail itapelekwa wapi? Kwa complainant. Jamaa walikuwa wameshachoka na system deadly, wakaamua hata hiyo kotini hatutaki. Kama hiyo pesa mumeamua itaenda kwa complainant, ni sawa, wacha iende kwa complainant, as long as sisi we are not spending a single minute ndani ya cell. Na hivyo ndio vijana wakatoka, wakaenda, but at the back of their minds they knew they were part of a con game. Walikuwa wamenyoroshwa na maafisa wa serikali. Very unfortunate. Huyo jamaa alikuwa anapiga hiyo story yani mpaka unaona machozi kwa macho. This is someone who is angry. Yeah. So ameniambia niwaambie moral of the story. Number 1. Wachana tuna hizi vitu second hand. Hiyo na ijalishi umeitoa kwa nani. Unaweza itoa kwa mama yako mzazi. But hiyo kitu itawapeleka kamiti. Hiyo. Second hand, wachana nayo. Number 2. Saa ingine wale unafikiria wako hapo kukusaidia, hao ndio watakunyorosha proper. So treat everyone as a suspect. Everyone, regardless whether they are a civilian or they are in uniform, or treat the same way uaga una treat kitu radioactive. Because dakika moja tu
is all it takes. Ujipate umeingia pia kwa shida. Sinishaiwaambia wengine walikuja wakaplant bangi kwa kiti ya mtu ya nyuma na yani kabisa wanataka kumsukuma na hiyo kesi. Kabisa. Yani kabisa hata wakai nikawa yani wanamsukuma. Na ni bangi wameplant wenyewe. Hey. Change your ways. Rogue officers. Bas. Chene nifungie hapo. Naweza ongea kidogo nisikie nimewekwa ndani na ngori ya alcohol na mnajua sikunywagi. Na unajua hiyo kitu huwezi prove. Ukishaingizwa seli, wakikupata kesho, si watakwambia ulikuwa umelewa. Wewe unajua fiti huko umelewa, lakini sasa ni kesho. Ni kesho, si leo, ni kesho. Utaanza kuprove aje jana sikuwa nimelewa. Kwanza wanakuangaliaga kwa macho. So sisi ni wajinga tukikuleta hapa. Unashindwa, afande mlinileta na sikuwa nimekunywa. So, wewe unaona aje? Hiyo swali unaweza ijibu aje? Jumi nikijibu utaniongeza siku 4 hapa. Yeah. But 99% very good guys. Actually mimi nimetoka kwa mangori ya tari juu ya officers hata hatuko tunajuana before. Like wasetu wamenipata stage nini aje ngori iko wapi? Kama kosa kameingia mahali. Sijali tutasaidiana. Hii ni hapa na hapa na hapa. Lipa tu cash bail pale ni. Yani watu very polite. Lakini kuna kaka 5 yani ako ka 1% ako. Iko siku nishaenda kutoa mtu police station. Sitasema ni wapi but ni side tu za Kajiado. Manze police station inanuka nikawa so amededi huko ndani jo. Then dem nilikuwa na yeye akame comment akasema wana hii police station mazee mbona inanuka hivi. Do you know walikuwa wanataka kumpiga? Nashindwa is it rocket? Wewe usikii? Wewe ofisa wewe. Unataka kuniambia usikii stand yenu inanuka. So unachachishia udem kwa nini? Mazee alikuwa anataka kupiga dem kofi juu amesema stand inanuka. Nani Lakini najua mimi mahali watu wanadhulumiwa, I don't take it sitting down. Haya, wananijua. Huko, waulize tu, they know. I think inasaidiaga saa ingine kukuwa vocal juu. Naweza. Acha nifungie hapo guys. Mmekuwa tu sana nyinyi watu wangu. Sasa tutaonana baada ya siku zisizokuwa chache. Adios muchachos. Peace. Okay. Haya.